Naomba chukua Biblia yako. Andiko moja tunalotembea nalo linajulikana kwa wale wanao kwenda mbinguni walioko ndani ya Efata. Chukua hiyo Biblia yako, fungua mlango huo. Luka mlango wa 4 mstari wa ngapi? Safi. Haya, twende. Anza tena. Wote tusimame kwa miguu yote. Simama. Haya, tangaza. Aya, sema roho wa Bwana yu juu yangu. Shout hallelujah. Mwanangu, mwaka huu Mungu ameturidhia uwe ni mwaka wa mashangilio kwetu. Haijalishi unakutana au umekumbana au ulikutwa na nini. Haijalishi walikufunga kwenye kiambaza gani. Haijalishi walikushindilia kwenye boksi gani. Haijalishi walikufungia kwenye mlango upi. Haijalishi kufuli zilizofunga. Haijalishi shimo walilokutupia. Haijalishi kaburi walilokuchimbia. Huu ni mwaka wa mashangilio kwako. Kilicho cha maana ni kujua anasemaje katika neno lake. Amesema
Roho wa Bwana. Anakujaje? Kwa kupakwa mafuta. Akishafika anafanya nini? Analeta habari njema. Kwa hiyo habari za kilio na mishiba hamna. Anafungua vifungo. Kama kuna kifungo chochote lazima kiwe huru. Anatoa macho yale yaliyopofuka, anaweka mapya ili uweze kuona. Anaondoa kile kilicho kukandamiza, kile kilicho kukalia, alafu anakuacha uwe huru, nenda. Kwa hiyo hakuna chochote na yeyote anayeweza kukuzuia katika lolote na kufanya chochote. Na ninachoamini na kukubali, mwaka huu ni mwaka wetu tunaoanza kuexplore. Ni mwaka wetu ambao tunaanza kutanua. Kwa hiyo haijalishi ulizaliwa na nani. Haijalishi umesoma mpaka la ngapi. Haijalishi nani mwajiri wako. Haijalishi ukoo unaotoka. Haijalishi umeolewa na kabufu au kanjoronga. Haijalishi mlioana asubuhi au jioni. Mungu anaenda kufanya mashangilio. Katika hicho ambacho kinaonekana ni upuzi, Mungu anaenda kufanya utimilifu. Naomba kaa chini alafu nisikilize vizuri. Bwana Yesu, tamalaki watu wako, sikizisha roho yako ili watu wako wapate kuelewa kile ambacho wewe umezamilia kuhekimisha, ili wawe watu waliokamilishwa na kukamilika katika utukufu wako. Bwana, fungua kinywa changu sasa sawasawa na lilo neno uliloliweka ndani yangu. Fungua masikio yao wapate kusikia na mioyo yao ipate kutunza, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba unipe sikio lako vizuri, utege sikio vizuri usikie. Tumeendelea kujifunza na kuyachambua maandiko ili tupate kuwa na ufahamu. Jamii kubwa inaenda katika maumivu, inaishi katika machungu, inaishi katika karaganyiko wa kila namna, ni kwa sababu wengi hawaelewi nafasi yao. Amen. Ile ambayo Mungu aliwaandalia. Mzazi yoyote ana tabia ya kuandalia watoto chakula, mavazi, pakulala, shule ya kusoma. Jamaa, nakosea? Si ni sawa sawa? Kama wewe mzazi una akili ya kuandaa hivyo vyote, si zaidi Mungu aliyetuumba? Hello. Kwa nini amemwandaa nyani alale juu ya mti na tembo alale chini? Ni ndivyo alivyowaumba. Alimuumba huyu alale juu ya miti, huyu alale chini ya mti, chini sakafuni. Mwingine alale kwenye mapango. Aliumba wanyama wengine wakae ndani ya maji na wengine wasiweze kukaa ndani ya maji. Aliwaumba wengine, ukiwatumbukiza kwenye maji wanakufa, wengine wanaogelea. Aliwaumba wengine wakitumbukia kwenye maji wanaingia mpaka chini kule, wanakaa kule, wanatembea mpaka kule na kule, halafu wanatoka. Wengine ukiwazamisha unamuua. Kwa hiyo kila kiumbe alikifanya kwa kusudi. Amen. Na kila mwanadamu aliyeumbwa aliumbwa kwa kusudi. Kwa nini mimi ameniweka mrefu kidogo na mwingine mfupi kama kitange? Chawa. Na mwingine mrefu zaidi kama huyu Mnyakyusa.
mrefu, hebu simama mrefu, mbegu bora. Sasa kuna zingine katumani fupi, kaa mzee. Kwa nini amefanya hayo yote? Ana makusudi yake. Amen. Ana jambo anataka kufanya na huyu. Haleluya. Kwa nini mwingine amempa nyama ndogo nyembamba halafu mfupi, mwingine mrefu mfupi lakini kipisi kijeba? Hello. Ni vizuri kuyapambanua mambo haya. Usianze kutamani cha mwingine. Kile ulicho nacho Mungu anakusudi nacho na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kufika hapo, tunaandiko pale limetupa mwanga. Anasema vipofu wapate kuona tena. Kuna mambo tunatakiwa kuyaona. Amen. Kuna mambo tunatakiwa kuyaona. Tukishayaona tunayabaini. Haya yananihusu mimi, haya yanamhusu yule. Hapo mwanzo Mungu aliumba. Baada ya kuumba nini ilikuwa? Kulikuwa ukiwa tena utupu, halafu giza lipo pale wakati anaumba. Giza liko pale na roho yake inatulia juu ya maji. Okay, kwa hiyo kulikuwa na maji. Kulikuwa na giza, halafu kulikuwa na roho. Halafu nini kikafanyika? Anasema akasema, okay, iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo kumbe nuru haiwezi kutokea mpaka utamke neno. Kwa hiyo tunaanza kuona mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini ilikuwa giza tena tupu. Giza tena tupu. Roho ikatulia. Sasa roho ametulia, hatembei. Halo? Giza limetulia. Iko stand still, imegandamana. Roho imegandamana. Kila kitu kimenyamaza vile kilipowekwa. Hakuna mtembeo. Halo? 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 Ghafla tunaona Mungu anafanya kitu namba tatu. Sema namba tatu. Akatamka neno, iwe nuru, ikawa nuru. Nuru iliumpa sasa kubainisha kipi kizuri, kipi kibaya. Akaanza kazi ya kutenganisha, akaweka nuru tofauti, giza tofauti, kupitia neno. Kijana mmoja hapa amenifurahisha sana. Akasema tuangalie sana tunachotamka. Afadhali mwanangu umeelewa, nimekufundisha sasa umeelewa. Na umepata ile kazi kwa sababu ya uliamua kuwa mtakatifu wa Mungu. Sikiliza, mtakaa kwenye mateso mpaka siku utaamua kuishi maisha matakatifu. Usipoishi maisha matakatifu utakaa kwa shida na dhiki na maumivu mpaka unaondoka duniani. Sasa wengi wanafikiri kuja kanisani peke yake ndio utakatifu. Sikiliza. Hata mawazo yako yakiwa machafu ni dhambi. Kujiwazia vibaya ni dhambi. Maana mawazo negative ni mawazo ya shetani. Unajua mimi hawanipendi. Unajua mimi mambo hayaendi. Unajua mimi siwezi kuzaa. Unajua mimi kiko kile. Sikiliza. Biblia inasema Mungu akaona giza, akaona roho, lakini hamna kitu kinachoendelea. Haleluya. Anasema ikawa ni nini? Ukiwa tena utupu, lakini giza lipo. Roho yupo, lakini ukiwa tena tupu. Mwangalie jirani yako. Mwambie roho yupo, giza lipo, lakini anasema kuna ukiwa, tena kuna utupu.
manake upweke. Hello. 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 Yanawaingia wanangu. Yanawaingia wanangu. Lakini alipotamka neno vitu vikaanza kutembea. Pale pale akasema akaona nuru njema. Ile nuru inatokana na nini? Na neno alilotamka. Mwambie jirani yako, tamka neno, acha maneno. Halo. Mimi sifi maskini, haiwezekani. Yaani huko nilishahama. Haiwezekani bwana wewe. Alafu mimi sifi mapema, hata ukiomba, omba tu, funga na kuomba utapata vidonda tu. Wanangwe, mwambie jirani yako hebu hama uliko. Mazingira yote unayokaa, hali yoyote ulionayo ni maamuzi yako. Kwa hiyo usianze kusema mama mbago ni mjane, ni ameamua kuwa mjane, akitaka kuolewa anaolewa, hata kesho harusi inafungwa. Lakini sasa hana huo mpango. Hana huo mpango. Hata ukienda kumchumbia hakubali. Ni mwambie jirani yako maamuzi. Neno. Akatamka neno. Ikawa. Akaanza kuona vitu vinatembea. Vitu vinaanza vinahama. Sasa akasema akavitenga. Manake pale pale alipotamka tu neno ilikawa bila alivyotamka, mwangaza ukatokea. Kuanzia saa ile akaona vitu vinaanza kugongana. Haleluya. Vinaanza kufanya nini? Kugongana. Sasa inawezekana umetamka neno na vitu vimeanza kufanyika lakini kwa vurugu. Mwambie jirani yako inawezekana. Umeanzisha biashara. Inakwenda. Lakini kuna vurugu. Vurugu gani? Hasara. Saa zingine hasara inatokea, mara wateja wanachukua narudisha, mara vurugu fulani inaanzisha. Lakini hiyo isikusumbue, umeanza neno. Umetamka neno, ghafla imekuwa mtu akaja akakuchumbia, akakuoa, ndoa imeolewa. Sasa umeoa au umeolewa, lakini umeshatamka neno na neno limekuwa. Maana amesema si vyema mtu awe peke yake, na ukasema nataka kuoa, nataka kuolewa, mmeoana, lakini ndani ya ndoa kuna vurugu. Tamka neno la pili, vitenganishe kati ya kichwa na miguu. Haleluya. Inawezekana mmeoana kweli, lakini mtoto atokei, vurugu imeanza. Kuna kitu kinameanza pale. Sasa usianze kusema shetani ameingilia. Sio shetani, ni wewe ulitamka neno. Kabla hujatamka neno vitu vilikuwa vimekaa kimya. Kuna wengine unakuta nasema mimi nilipookoka tu mambo yakaanza kuvurugika. Haya kuvurugika, sasa umeanza kutamka neno. Sasa vitu vimeanza kutembea. Sasa tengeneza njia. Hivi vipite huku na hivi vipite huku. Mwambie jirani yako gawana vitu vikae sawa sawa. Gonga kichwa cha mjinga moja, mwambie changamka. Bainisha vitu. Bainisha vitu. Kati ya vile vya nuru na vya giza, bainisha vyote, lazima viende pamoja. Ila kila kimoja kina njia yake. Unaona umeme? Muonyeshe jirani yako taa zinazowaka.
ndio wengine wamezaliwa kwenye koroboi. Sasa muonyeshe. Hizo zina njia mbili. Njia moja ni negative ya giza, njia ya pili ni ya chanya, positive, nuru. Sasa ili moto wake lazima uviunganishe hivi, lakini vinakotoka viliunganishwa halafu vinatenganishwa ili visafiri mpaka vifike mahali tena wanataka viangaze, wanaviunganisha. Yanawaingia? Yanawaingia? Yanawaingia nye? Kwa hiyo jifunze kupitia neno kubainisha mambo, yepi ya giza, yepi ya nuru, yaache yaende. Ndio maana Yesu alikana Yuda, alikana Petro. Na kila mmoja aliwakabidhi cha kwake. Petro alimkabidhi kondoo, Yuda alimkabidhi pesa. Wewe utake hela? Alienda nao pamoja. Petro mchunga kondoo na alikuwa na upanga. Yuda alikuwa na nini? Na fedha. Kwa hiyo saa zote yeye ndo anaenda kununua nini? Chakula. Wote alikaa nao pamoja. Kwa hiyo mwanangu, usiogope pakiwa na mganga wa kienyeji jirani. Mungu atakupa njia. Ule uganga bila vile vikusanya vile, si walikuwa nampelekea kutambikia kuagua sijui kuku mbuzi. Muamini Mungu, zile mbuzi ni za kwako. Anakuchungia. Kwani hamkusoma? Biblia inasema waovu hututa na kutweta akizikusanya ili Mungu apate kumpa yule aliyemridhia. Muulize jirani yako, umeridhiwa? Pokea ulichokusanywa. Umaskini ni hiari. Mungu alishamwandaa mtu anayekusanya kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, Mungu ana watu tayari wanakusanya huko na kutweta na kututa kwa ajili yako. Unajua hata hapa sisi walitutunzia, wakaweka na fence. Sio sisi, waliweka nini? Fence. Mwambie jirani yako, changamuka basi wewe. Yaani Mungu atafanya kila linalowezekana. Huyu walitoboa mpaka hapa apumue ili asife. Lazima Mungu atafanya chochote ili lazima wewe uje baadaye upumue tu. Ili ufike mahali uwe na neema ya kuishi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu lazima akupe kwanza kuona mwanzo. Uwezi kwenda mbele bila kujua huu mwanzo wanangu. Msitamke sana manunguniko. Tamka kile Mungu anakuwazia. Unaonaje sasa hivi tulikubaliana? Sijui wangapi wamefikia hapo. Wangapi mpaka sasa hawajakosea? Mnakumbuka tulikubalianaje? Tulikubaliana nini? Usijiwazie mabaya wala usijinungunikie wala usiwazie wengine mabaya. Mnakumbuka? Wangapi wamefaulu mpaka leo? Hajakosea. Tuache maneno nye. Usianze kujiwazia hawanipendi.
Tuko pamoja. Nani akupendi? Kwani waliumbwa ili wakupende wewe? Muulize jirani yako, hivi Mungu aliumuumba huyu jirani yako ili akupende wewe? Moja tu aliumbwa akupende ni mumeo. Ndio imeandikwa kwenye Biblia. Enyi waume wapendene nini? Wake zenu. Wengine wote hawana mpango na wewe. Hata kama nakwambia mimi nakupenda sana, sikiliza mpaka Mungu aingilie kati. Hakuna mahali imeandikwa hivyo. Mmoja tu ndo anataka kukupenda, mumeo. Hii wao wanipendi, hii hawanipendi. Halafu sikiliza, upendo wa mumeo huhitaji kuuomba, ameamriwa. Kwa hiyo huhitaji kumwambia, nipende mume wangu, nipende. Sikiliza, achana naye. Kuna naye muamrisha kupende, sio swala la hiari. Huhitaji kufunga na kuomba ili mumeo akupende, ni amri. Sasa kitu umepewa unalia, Mungu naomba mume wangu anipende. Ni ujinga. Anasikia Jaki? Uhitaji yule mrefu akupende, wewe yeye ameamriwa, wewe fanya cha kwako. Enyi wake watiini waume zenu, usitarajie mumeo atakutii wewe, haiwezekani. Ni ujinga ukingangana, Mungu mbona mimi hanisikilizi? Hajaambiwa akusikilize, akutii wewe. Maana tangu mwanzo Mungu alisema kwa kuwa umemsikiza mkeo, umelaaniwa. Sasa nakimbia hiyo. Sikilizeni bwana, ngoja twende kwenye andiko. Amesema mpende mkeo. Akisha kupenda, kila kitu kinaishia huko ndani. Ndio maana nasema upendo usitiri wingi. Maana yake akisha kupenda, we mwenyewe utahitaji tena kujieleza. Ukikohoa, unataka nini? Unataka nini? Unachohitaji kumwambia Mungu, Mungu naomba mume wangu akae kwenye nafasi yake. Nilo tu. Akishakaa kwenye nafasi yake kama mume, manake tayari anaamrishwa kukupenda. Kwa hiyo wewe uhitaji kubembeleza, unajua mimi unisikilize sijui nini. Mwambie jirani yako, hebu rudi kwenye neno. Rudi kwenye neno. Unajua tusiporudi kwenye neno tutagombana nyumbani, tutagombana kanisani, tutagombana kila mahali. Ndio maana Mungu amesema hivi, vipofu wapate kuona tena. Mwambie jirani yako, uko tayari kuona? Niwaambie kitu. Pale mwanzo ameweka bayana. Muombe Mungu. Mungu naomba mke wangu apate kuona. Mungu naomba wanangu apate kuona. Mungu naomba mume wangu apate kuona. Uhitaji kushindana naye. Wewe elekeze kwenye neno. Niwaambie kitu. Pasipo neno ni keros. Vurugu. Kwa nini uende kwenye vurugu? Wewe nenda kwenye nini? Neno. Kwa neno linasemaje? Kama mkeo amekuudhi, uhitaji kugombana, wewe nenda kwenye nini? Neno. Anasema wapendeni wanao. Wewe mpende, si amekuudhi, wewe mpende. Utakuta anakaa kwenye nafasi yake. Yaani hey. Mwambie na nako usiwe fundi wa kujieleza. Neno litatusaidia kuponyeka nafsi zetu na kuwaponya wengine. Haleluya. Pasipo neno huwezi kujiponya mwenyewe wala kuponya wengine.
utashitukia umejiangamiza wewe mwenyewe na umeangamiza na nani? Na wengine. Neno ni muhimu sana. Twende kwenye Mwanzo inasemaje? Na Mungu anisaidie kunishindia katika hili. Niwafundishe ninyi mpaka muelewe. Hatuhitaji kuwa watu ambao tunahimizwa kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Kuna baba mmoja alikuwa anaanza kulalamika, wewe unajua mimi mke wangu anijali mimi kama nipo, sijui nini nini nini. Nikamuuliza, okay, kwani anakusumbua? Hajali kama mimi nipo. Anitii kabisa sijui nini. Nikamuuliza, okay, mara ya mwisho kumnunulia mkeo, kumpa hela kanunue nguo au hizi hela za matumizi au hata kumnunulia perfume tangu mmeoana ni lini? Akasema, mna miaka mingapi? 20 na kitu hivi. Hajawahi hata siku hii. Hata kumwambia hela kanunue mwenyewe. Nikamwambia, sasa wewe una sababu gani kuitwa mume? Ikawa ngumu. Halo. Halo. Ndipo Mhubiri 3:1 anaweka msingi. Ili tuweze kwenda kwa ushindi chini ya jua na kuondoa vurugu za kila namna zinazoendelea katika jamii, katika familia, katika ndoa, katika maofisi, kama tunataka kupona ni twende kwenye neno. Neno ndio asili ya yote tunayoweza kuyashinda. Anasemaje? Twende tusome. Hebu sema. Anasema kila jambo lina nini? Majira. Halafu kuna nini? Kila kusudi lina wakati wake. Wow, mambo mangapi hayo? Mawili. Jambo fulani linafanyika kwa kusudi fulani. Jambo gani? Kuna harusi. Kusudi lake nini? Wanataka wazae. Jambo gani linafanyika? Kuna ibada. Kusudi lake nini? Ili kuandaa watu kwenda mbinguni. Kuna jambo linafanyika na lazima pawe na nini? Kusudi la kufanya hicho. Yanawaingia? Kwa tunafanya ibada hapa si ili kufurahisha watu. Haya ni maandalizi ya safari ya umilele. Mpangilio huu una sababu. Amos 3 anaweka bayana. Anasemaje Amos 3? Mepata hiyo Amosi? Amos 3. Ni vizuri sana ukifahamu haya ni yanenayo. Yatakusaidia kuwa na uelewa wa kile kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmepata? Okay, twende. Amen. Mmepata Amos 3, si ndio? Anasema lisikieni neno hili. Alilolisema nani? Bwana. Lisikieni.
Sasa neno gani tunataka tulichukue pale? Mstari wa saba. Tuende? Mstari wa saba. Ndio neno tunalotaka tulichukue. Sema tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona kule mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na hivi na hivi na hivi. Lakini anafika mahali anatuambia hivi, kila jambo lina majira. Kila jambo lina majira yake. Na kila kusudi lina wakati wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majira na kuna wakati. Kuna jambo na kuna kusudi. Kwa sasa nasema Mungu ndiye aliyeyaweka haya yote. Lakini hayafanyi chochote ila aongee na mtu. Sasa hapo ndipo mahali pa muhimu pa mtu wa Mungu kukumbuka na kupangalia. Hafanyi chochote. Kwa hiyo kama hafanyi chochote tunafanyaje? Katika yote Bwana ndio mtendaji mkuu, sawa eh? Katika mambo yote yanayotendeka, chochote kinachotendeka, hebu sema chochote kinachotendeka, Mungu ndio mtendaji mkuu. Anasemaje? Lakini mtekelezaji, sema mtekelezaji, ni mwanadamu. Mithali 16 mstari wa 4. Mtekelezaji ni mwanadamu. Liwe jema au liwe baya, mtekelezaji ni nani? Mwanadamu. Mungu ndo anafanya. Lakini mtekelezaji ni mwanadamu. Sawa? Katika mambo haya yote mtendaji ni Mungu, lakini mtekelezaji ni mwanadamu. Mmepata hiyo Mithali 16:4. Sasa tunabaini jambo lipi linatendwa na nani na jambo lipi linafanywa na nani, sawa? Okay, tusome. Ehe, rudia. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Kwa hiyo, haleluya. Kwa hiyo hakuna ubaya utatokea sio ujua. Alo. Alo. Usije ukafikiri mtu amekubaka Mungu ajui, anajua. Anajua. We unaweza ukafikiri ni siri, unafanya dhambi yako, unafikiri ni siri. Sio siri we. Mwambie jirani yako sio siri, hata kama uliingia giza unaona watu hawaoni. Kule mbinguni anakuangalia. Unajua kama vile uko mahali umekaa, alafu unaona mende anajifanya eti anajificha. Anakimbia hivi, sijui amekuona wewe, sijui umekanyaga hivi. Anakimbia hii, anaingia mahali kwenye kasufuria. Sufuria ya kwako. Anaingia pale anajifanya amefanya nini? Amejificha. Ndio mwanadamu alivyo. Paa za nyumba ziwezi kukuficha. Anaona. Ni kama vile wewe unaona kabisa huyu mende ameingia kwenye sufuria hii. Unashindwa kumuua. Soma tena. Kwa hiyo tunaona panapotokea jambo la ubaya au kusudi la ubaya,
kuna mhusika anahusika. Ili ubaya utokee anatafuta wabaya washughulike. Nani kawaweka? Mungu. Unajua hata wachawi amewaweka yeye, amewaruhusu. Usifikiri hajui. Unaweza ukafikiri mahali ukaanza kusema sijui na kuwaje na kuwaje. Sikiliza, mwangalie mwenzio usoni, mwambie hivi, hata wabaya yeye ndo anawaweka, anawapa pumzi, anawapa afya ili watekeleze wanachofanya. Ukisoma Biblia, Yesu anaongea katika ule kile kitabu cha Yohana 17, anasema, Bwana, wale ulionipa sikupoteza hata mmoja, ila, hebu sema ila, yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kumbe na yeye aliandikiwa hicho. Kwa mimi kuna wengine huwa nawaangalia na sasa, ah, na wewe uko hapa haya bana, twende tuendelee tu. Yuko hapa kwa kusudi. Wengine wanatumwa na serikali kampeleleze mwingine, hivi anasemaga nini? Kwa hiyo anakuja hapa na yeye anabeba Biblia kama wewe. Mkiinua mikono na yeye anainua. Tuombe na yeye anaomba. Yuda yuko kwa ajili ya ubaya, ili tu wahakikishe mwingine wamemmaliza. Lakini mimi simaliziki, Mungu amalizikagi, unamalizika wewe. Yuda akafanya alichofanya, akaenda akachukua na hela, akawapeleka mpaka kwa Yesu, wakamkamata. Akajua tayari nimeshinda na hela nimeshapata. Unajua alipasuka matumbo, si mnajua? Yesu akaenda msalabani, akamaliza safari yake, akaenda kuzima, akachukua kila kitu, akatoka. Yuko hai mpaka leo. Yuda yuko wapi? Anangojea moto wa milele. Sasa nani kamweka? Mungu. Hiyo ndio hiyo. Hiyo. Wewe uliwahi kuona mtu anasengenya baba yake, anasengenya mama yake, anasengenya mumewe, anasengenya mkewe? Anafunga na safari kabisa kwenda kwa wengine kusema, unajua mke wangu mimi yuko hivi, yuko vile, tena mchawi, sijui nini. Mkeo, mmezaa watoto 10. Ujinga, waofu. Sasa hawa ni kwa ajili ya ubaya na ameweka Mungu. Sasa tuangalie kwa ajili ya wema. Rumi 8:28. Yako maandiko mengi tu yanayodhihirisha wepi ameweka kwa ajili ya ubaya. Mmepata? Rumi 8:28 anasemaje? Mmepata? Rumi 8:28 tusome. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale nini? Wampendao. Wale wampendao. Alo. Utaanza kusema, "Ah, Mungu bwana, Mungu wetu ni mzuri, afanye wewe." Sikiliza. Mungu ana hasira. Wewe unafikiri aliyoangamiza Sodoma na Gomora alikuwa shetani? Mulile jirani yako, aliyeangamiza Sodoma na Gomora ni shetani? Wewe kusikia Mungu alituma malaika wakapita mpaka kwa Ibrahim, lakini wamekuja kufanya nini? Kuangamiza.
aliyoangamiza wakati ule wa Nuhu, unafikiri alikuwa pepo? Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Akatengeneza, akamaliza. Lakini wanadamu akawamaliza wote. Aliyomaliza sio shetani. Biblia inasema yeye mwenye akafungulia maji aliyoyafungia kwenye vilindi, akatoa vile vizibu ili maji yatoke duniani. Vurugu. Haleluya. Sasa hayo yote wana wa Mungu tunatakiwa tuelekeze macho yetu, tuone ni kipi kwa ajili ya ubaya, ni kipi kwa ajili ya uzuri. Amen. Muulize jirani yako, mpaka sasa unafahamu kipi kwa ajili ya uzuri na kipi kwa ajili ya ubaya? Muulize jirani yako, ni wakati gani unajua ukitumia lugha fulani inakuletea matatizo na ukitumia lugha nyingine mdomo huo huo haikuletei matatizo? Unajua? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja aliniuliza, mbona mtumishi wewe hata ukiwasema watu hawakasiriki? Nikamwambia najua namna ya kutamka. Unajua mimi mara nyingi naambia mwambie jirani yako acha ujinga, si ndio? Nimesemaje? Sijasema wewe ni mjinga. Yanakuingia. Neno lile lile ujinga, lakini nimetofautisha namna ya kutamka. Nimekuambia mwambie jirani yako acha. Sijamwambia mwambie wewe ni mjinga. Sijasema mwambie jirani yako wewe ni mjinga acha ujinga. Mimi nimesema acha. Sijasema yeye ni mjinga. Aache. Okay, haya. Nasema we mwambie jirani yako acha dhambi. Sijasema yeye ni mwenye dhambi. Unaona tofauti? Lugha gani unatumia? Sasa wengi wamekwama hapo. Sasa tatizo ni nini? Wanashindwa kubainisha namna ya kutumia huo mdomo. Na Mungu anatuelekeza kunako hiyo siri. Anasema hivi, ninyi wanangu, ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake, kwa ulimi twabariki na kwa ulimi twalaani. Wamama we, wababa we, nimekuja kutambua huku duniani wanawake wanaojua kutumia ulimi vizuri ni makahaba. Ndio maana nasema leo tunaenda kuchuna buzi, na atachuna tu, hata kama ni bahiri atatoa. Lakini mke aliyelipiwa na mahari akaletwa na nyumbani amepewa na gari, ananyimwa ile hela. Kwa nini? Ulimi. Wengi wamekwama namna ya kubainisha kile Mungu amewaandalia. Haleluya. Ebu angalia neno linasemaje, halafu angalia jinsi unavyofanya. Maana yeye ametupa angalizo. Anasema hivi, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mema. Haleluya. Mungu nakusaidie kulishika hili. Mungu nakusaidie kulishika hili. Sasa kwa ajili ya wema tunaona mlango ule wa Rumi 8:28. Sasa tunaenda ili uweze kuyabaini haya,
macho yako yafunguke vizuri mwanangu, macho yako yaone vizuri, itakusaidia. Itakusaidia mwanangu. Usije ukaanza kulialia bila sababu. Unaweza ukasema mimi wanangu hawanisikilizi. Lakini ni lugha gani unatumia? Ni ile ya wabaya au ni ile ya wema? Muulize jirani yako, lugha gani unatumia? Njia gani unatumia? Mmoja akaniambia, unajua mimi nikiongea tunagombana, tunaishia kugombana tu na mke wangu. Kwa nini mwishie kugombana? Hatuelewani. Ni kama vile siku moja nilikutana na wachungaji wawili. Mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Wamegombana, sasa tunawapatanisha, hawapatani. Nikamwita na mchungaji Kikote, haya tuwasaidie bwana. Ehe, eleza wewe. Akaeleza, wakati anaeleza anafika katikati. Ehe, nikamuuliza kwa hiyo mi watu kama namna na wanyea. Okay. Tumekusikia, umeshakunya tayari. Okay. Haya, tumekusikia. Moyo nikasema huyu ana uhalo. Okay, twende kwa mwingine. Naye akasema angalia mtumishi namna hii. Mimi akaongea. Ndio maana mwisho akafanya. Ndio maana watu wa namna mimi nawafutilia mbali. Okay. Huyu anakunya, huyu anafuta, huyu anakunya. Pana mahali watafika. Ni walokole hawa, halafu ni wahubiri. Muulize jirani yako, una kunyaga au unafutaga? Subiri kwa Bwana. Moyo wangu moyo, uwe na subira moyo. Subiri kwa Bwana.